Breaking news. Aliyekuwa kocha wa Azam FC, Prujim na msaidizi wake Mwambusi, mkataba wao umesitishwa mara moja, na hii inatokana na baada ya kupoteza mechi dhidi ya Simba kwa goli 3-1. Kwa hiyo ndio hivyo, Prujim na Mwambusi wamefukuzwa kazi. Subscribe, asante sana. Tutaendelea kujuzana kadri tunapopata taarifa zaidi. Breaking news. Aliyekuwa kocha wa Azam FC, Prujim na msaidizi wake Mwambusi, mkataba wao umesitishwa mara moja, na hii inatokana na baada ya kupoteza mechi dhidi ya Simba kwa goli 3-1. Kwa hiyo ndio hivyo, Prujim na Mwambusi wamefukuzwa kazi. Subscribe, asante sana. Tutaendelea kujuzana kadri tunapopata taarifa zaidi.